Vijana sita waliokuwa wakishiriki maandamano ya kupinga mswada wa fedha wanauguza majeraha ya risasi kufuatia madai ya kufyatuliwa risasi na maafisa wa polisi. Majeruhi wawili walitibiwa na kuruhusiwa kwenda makwao huku wanne wakilazwa hospitalini. Maandamano ya kupinga mswada huo yaliendelea leo katika maeneo mbalimbali ya humu nchini, huku shughuli za usafiri zikikatizwa katika barabara zenye shughuli nyingi kutoka magharibi mwa Kenya hadi kaunti za Narok, Kajiado na Pokot Magharibi. Na ukiangalia wale ambao walikuwa wamejeruhiwa ni wanafunzi wa shule. We condemn with strong condemnation the use of light guns on peaceful protesters. Wazazi wetu wametupigania sana. Isa hii time pia wanasa wafanye kazi, sisi tukuje kwa street. Kwa sababu sasa tukikutana wote kwa street, alafu sasa hatuwezi kula jioni. Umeona? As you can see, mimi nimevalia scrub hapa. Mimi am educated in field of medicine. Kwa hivyo niko hapa in solidarity with all protesters. Mwenye atapata any emergency, medical emergency, I'm here to assist. Wanajipiga tear gas, wanakula tear gas yao. Sisi tumesimama na tunasema no to finance bill 2024. Today we have joined other youth in the entire county to exercise our democracy by ensuring our leaders are accountable.